Karibu tena katika channel ya Bongo Lesson TV. Leo katika video yetu tutaenda kukuelekeza jinsi ya kuiseti simu dakika za kuongea, dakika zikiisha iweze kujikata yenyewe. Unaweza kuseti dakika, unaweza kuseti saa, utatokana na itategemeana na unavyotaka. Utaweza kuseti kwa kutumia app moja inayopatikana Play Store ambayo inaitwa Data User, ambayo ndio hapa. Utaifungua ambayo muonekano wake ndio huu. Data User Call Time ambayo ndio hii. Ndio hii hapa kama unavyoiona. Kwa vile mimi nisha download, nitakuja nitaibonyeza, nitaifungua. Kisha ifungua hapa, itafunguka hivi, itafunguka hivi. Kisha nitakuja hapa configure, nitabonyeza hapa, nitabonyeza yes, nitabonyeza hapa free number, nitabonyeza hapa free number. Kisha bonyeza, nitabonyeza yes. Kisha nitakuja hapa kwenye alama hii kuweka namba ambayo nataka nikiipigia ni set dakika za kuongea. Nitaweka hii, nitachagua, nitaweka hii. Kisha nitakuja hapa palipoandikwa next, nitabonyeza hapa next. Kisha bonyeza next hapo, nitakuja nitabonyeza hapa, nataka niongee sekunde nani, nataka niongee sekunde nani, nitabonyeza accept. Afu hapa naweza nikaseti ikate baada ya muda gani, baada ya sekunde kumi. Hapa naweza nikaseti, nikaseti hapo kumi. Hapa ni kwa simu unazopiga. Hapa chini, hapa juu kwa simu unazopiga, hapa chini kwa simu zinazoingia. Unaweza ukaseti kwa namba za watu ambazo wanakupigia, hapa chini ndio una seti. Lakini kwa vile mimi nataka kupiga, na seti hapa juu, na seti hapa juu. Kisha maliza kuseti, nitabonyeza hapa save. Kisha save hapo, nitakuja kukuonesha, nitapiga namba moja hapa, alafu nikuoneshe itakavyokuwa. Kama unavyoona hapa, ikifikisha sekunde hizo seti itaweza kujikata. Asanteni sana kwa kunisikiliza, usahau kusubscribe, kulike na kushare video hii. Asante.